Ile safari ambayo Fonda TZ aliweza kuahidiwa kupitia ujumbe wa babu Tale, ambaye alisema kwamba kijana huyo kidogo ni vema afike Dar es Salaam aende ofisini, lakini pia ampe nafasi ya kwenda kurekodi audio moja pamoja na video, na zaidi ya yote pia atahitaji zote iweze kung'aa katika majukwaa ya Wasafi Festival. Na hicho ambacho kinaendelea kutokea ndio safari ya Fonda TZ kuelekea Dar es Salaam ili kwenda kutimiza appointment au kwenda kutekeleza kile ambacho babu Tale au Black Godfather alichoweza kukiongea. Na hii hapa ndio safari rasmi. Nasi Masiva TV tumekuja kuungana na Fonda katika kuhakikisha tunakuletea update kile ambacho kinaendelea kwa Fonda TZ. The Fonda. Lakini pia walio wengi walikuwa na tamani kusikia neno lolote, maana baada ya kupewa nafasi na babu Tale umekuwa upo kimya sana. Sawa, we baada ya kupata taarifa kuwa babu Tale anakuhitaji, amekupa nafasi ya kufanya audio moja na video, lakini pia ukiachana hilo amekupa nafasi ya kushiriki Wasafi Festival 2023, wewe ile jambo lilipokeaje? Right. Okay. Mhm. Yes. Okay. Wakati ambao unajiandaa kuanza safari ya kuingia Dar es Salaam, sawa? Labda watu wako wa karibu walikuwa na kauli gani? Marafiki. Yes, umeachia kazi ya ni Sapoti, baada ya ni Sapoti ikaja nitatokaje? Lakini pia nitatokaje umefanya video yake juzi kati hapa, sawa? Baada ya kufika Wasafi pale ambapo umepewa nafasi ya kufanya audio moja, tutegemee unafanya miondoko kama ya ni Sapoti nitatokaje au kinachofuata ni piano kali? Right. Okay. Mm-hmm. Yes. Right. Poa, na tutarajie Founder baada ya kufika kule, sawa? Ni kipi ambacho umewaahidi? Mimi nimejipanga vya kutosha na imani tu nitafanya kweli. Ndio. Na kuna nafasi ambayo tunakupea labda kile yaani ni pia tutakusaidia na wanaomba. Yaani ndani ni kweli yaani sijui nzemeje nafanya kweli blaza kama mnavyojua. Nisaidia kweli. Labda ya kwa mpango wa kutale kama nikisema kifaza kwa matumani ya mtaati kwa Wasafi Festival. Kizingatia Wasafi Festival ni tamasha kubwa la muda mrefu, pia na tunazunguka mikoa mingi sana. Kwa ngoma hii ambayo umekwenda kuifanya, unahisi ni kitu gani kingi cha ziada ambacho labda utakwenda kuonyesha watu kingi kingi? Mimi nitafanya kazi tu bisi navyopaswa ya, na niliambia tu nitafanya kazi vizuri sana tu. Tunatambua ni mwandishi mzuri sana hapa Swahili Mwisho. Wewe ni mwandishi mzuri. Babu amesema kwamba una nafasi ya audio moja, lakini pia unasema ni una idea gani ambayo unafikiria utakapofika labda una nafasi ikatokea kama kiongozi?
una idea gani ambayo unapiga kwa sasa ngoma mbona? Idea blaza, idea zipo za kutosha tena ni idea kali kali. Sasa mimi kusema hapo niweze imba muondoko huu au hapana. Kaiona mimi napangiwa. Napangiwa dogo utapita hii utaimba hii. Boss mimi sijajua. Yeah. Sawa. Basi hebu waage mashariki nyumbani ambao watakuangalia au watapata ujumbe wako kupitia message. Ah, nawapenda sana tena sana tu. Na ningeomba tuzidi kushikana mkono na kuombeana ili tufike vizuri. Maana mimi nikifanya vizuri huku na kutakuwa ni fresh zaidi. Asante. Nashukuru tuko pamoja na wewe. Takia safari njema na Mungu akubariki. Asante. Akubariki mkono wako kwa tunapokwenda awe na wewe na kazi yako mbona katika yote. Asante. Haya, asante. Eh?